saa hii gharama ya maisha iko juu. Ukweli ama uongo? Ukweli. Sini ukweli? Yes. Sisi wanaume tumesimama na mwananchi. Bei ya sukari saa hii kilo moja ni shilingi 250. Kilo mbili shilingi 100. Bei ya simiti mfuko moja shilingi 100. Utanunua simiti ama utanunua sukari? Yale maandamano yanatendeka Kenya hii, mimi na support hayo maandamano kwa sababu ni njia moja ya kikatiba ya kukuambia rais, sikiza, sikiza wananchi, sikiza. Na kanisa imesema pia, rais, repeal finance act. Mheshimiwa Elsi, wewe unajua una oversight national government. Tunakuomba muende bunge, hii mswada ikimaliza 6 months, mnajua mnaweza repeal. You repeal this act because it's oppressive.